umejuaje jina langu? Na we ni nani? Hii sio mara ya kwanza na sio mara ya pili nakuona. We ni nani hasa? Ni nani, naambia we ni nani? We ni nani? We ni nani? Na bosi unamchekechekea, unamjua yule? Sijamchekea. Sikiliza, wewe umeshakuwa goi goi, hii kazi niachie mimi. Umesha mtoka huyu kijana, angalia baba yake. Wewe kilichonikuta juzi. Si unajua juzi nilishuka kule bondeni nikapiga hodi hivi nyumba moja hivi kwa kijana fulani. Kaka, kilichonikuta nikapigwa shoti hiyo moja chali. Nimeshtuka pale, sijielewi, yani sijielewi kakangu, mwili wote umekufa ganzi. Nyongo, kiuno, tumbo. Tayari umeshaingia kwenye mfumo. Mfumo gani huo kaka? Niliumia hapa. Yaani asikwambie mtu kakaangu maumivu yale ulikuwa nayasikia. Sasa mbona unacheka? Huyo ni Eza. Ina maana unajua alichokifanya au huyo Eza wewe unamjua? Kwa sio ongeni machoni kwangu. Kwani unanijua? Uliwahi kuniona? Kuna sehemu moja kule bondeni kwaishe kukuona wewe, uliko naomba maji ya kunywa. Waka mmoja hivi. Kwani wewe ndio Eza? Kumbe habari zangu unazo eh? Mimi mtu maarufu sana hapa. Ndio mimi. Ulitaka kuniua Eza kwa uchawi. Nitaka kukua? Yeah. Wema nina mekwambia nani? Kaniambia kakaangu Champa. Hey. Ina maana wewe Champa ni kakaako? Yeah, mi ule kakaangu. Tena tumezaliwa hao? Wawili. Samani. Mbona sikuelewe? Samani sana. Mi sijua kama Champa ni kakaako. Hivi kwa nini kile naye mwambia mimi Champa kakaangu anashangaa na yani kuna siri gani hapo ambayo ipo? Ina maana ujui?
Sina ninachokijua. Kabisa ujui. Sina ninachokijua. Yaani sina ninachokijua. Haya, subiri hapo siku itakuja kujua. Kwa heri. Ukiwa una maana gani sasa? Mwenye nyumba ananikimbia. Inakuwaje? Kuna nini? Yana. Ah, karibu. Karibu. Naona sasa umeshapona, ushakaa sawa. Ndio mkuu. Usiniite mkuu katika mazingira haya. Sawa? Samahani mkuu. Ila yule kijana nataka nimpeleke moto. Kweli? Nataka nionyeshe kama sisi ndo wazee wa huu mji. Nitafurahi sana. Au nikufuate mkuu. Acha shoo. Kutoa uponza. Nani?